Baba tuliona umesema ya kwamba iko mazungumzo. Sisi kama vijana wako ukituambia tutulie tunatulia. Lakini baba iko era zingine ukiendanga, endanga na mimi kwa sababu kachagua. Anafikiri wewe ni rika yake. Baba yuzi niliona kikusomia huko Murang'a. Kachagua enama pindi ya mzaidi. Nakumulia turua. Nakumulia turua. Thank you. Thank you. Thank you.